There you go. Nairobi City, Doro, give Doro. It up for one and only. Harry. On Monday. Doro. Adibo. A one, a two, a three, a four. Ha! How are you, ne? How are you, ne? Baadaye mnakumbuka wale walimu wenye wakichapa mtoi shule, wale kwa nakuchapa wakitoa secrets za kwenyu. Anakuja hapa anasema, "Wewe, John, come here." Anakuchapa kitoa secrets zote. Look at this one. Eh? Unajua unaleta shida hapa na babako unajua alipoteza kazi. Eh? This one the father was retrenched. Eh? Babako says, "Unasoma hii pesa amekushia amekulipia." Babaka alichukua loan. Unajua alichukua loan. Anakuja hapa kitoa secret za kwenye zote. Hata mimi chuo nilikuwa najichocha ndio mwalimu atoe secret za kwe. Napiga kelele ndio alichapa kitoa. Eric, unapiga kelele? Unapiga kelele jumamako kwa London, sio? Jumamako kwa London. Ah! Jumamako kwa London. Alafu mimi najichocha. Ah, mwalimu alitoka London na kwa Australia. Yaani lazima unachapwa hizo Range Rover na Mercedes za baba bako sio zako. Zaizo, ashatoa secret za kwetu, naenda tu kukaa nikismile. Najua ametoa zile secret nataka. But you see, when I was growing up, one of the worst things ile kitu ngumu nilikuwa napata sana ni kuamka. Mlikuwa na shida kuamka? Mamangu, I don't know why my mom was just not nice to me. You see, as a mother, angekuja tu aniambie aniamshe vizuri, mimi ni mtoto aseme, "Toto, Otis, ai baba, amuka baba, enda ukunywe chai." Mamangu kuamsha mtoi. Ilikuwa ni vita. Paka nilikuwa nakuja pole pole. Shh, mwamshe, mwamshe. Amka! Alafu, muna kumbuka mwatoi, tukilala hivi kuna vetu kwa tunamka, ya juo singizi. Unachapu, alafu namka hivi. Alafu, madha kienda, kila mtu alikuwa anachukua hii position. Umeachia madhe hapa. Na slippers, na kuchapa. Amka! Mila, akilikuwa nanchapa, amka, nasema, nilikuwa naomba. Mutu hawezi kuomba kwa hii nyumba. Yeah, I want us to look at something here. Mutaelewa tuju because of the things that happened during the week. Tafadhali tuangalie. Busani pombe, yokozuna kumikumi na changasi pombe mama, vyote ni makali, badala ya kuchapa kazi unalewa, utapewa na kobole, utakunyo kadogo na ulewe kama chizi mama, kulala kisimani, umeona heri ulenge bibi ukalewe, mara ukikunyo lazima uchome bangi, karo haujalipa na hata kodi utaumia sana. Sana. Hata kwa sasa umejawa na mahamu ukiona pombe lazima utabasamu utaumia sana utaumia sana hata nyuma jana kulala usikunywe pombe madhara kulala na kumukia siwezi